What's your favorite pet? This one. Bosco. Sika. Nimechukua hii kijiko ati nionje hii food, alafu ati mzee akaenda kuiosha. Sasa unataka ati tushie kijiko jamaa? Wewe unataka kijiko wangu? Oh, umeshaonja. Nimeonja na akaenda. Sasa kuja kaosha. Chini kwa ukimu ni real. Unaitwa Masi ama unaitwa Mweni? Naitwa Masi na bado mimi ndio Mweni. Naweza kuongezea jina lingine ya tatu? Yeah, Masi Mweni Bosco. My goodness, you just drop that one. Azanga na prayer nimekataliwa. Ana prayer nimekataliwa. Years in campus. I've only missed class twice. Ulipata honors. Ulipata honors. Second upper. Kupata honors. Kupata 2 points. 2 points to first class. Ungeenda so class 2. Oh, I missed 2 classes, you are 2 points. Ah, ayo acha wewe. Mbona sikunapika chakula poa kujangi hapa? Nini happen? Si kama kawaida kitu niliza manga. Uliza ba? Niliza manga huyo jamaa kitunguu na nyanya lazima anga afanye vituko. Hizi vitu zenyewe ni nyeusi hamta elewa nini matendo. Test, test baba. Tumekula upuzi lakini sawa. Roiko hapa inaenda kutupo. Ona kana yule jamaa. Mimi siko na jamaa, niko na Argentina. Mimi naenanga na Rama, ngoja nitafute Rama na follow nini. Mimi niko team Green Calabash, acha tuangalie Green Calabash. Nimesawa likuwa mesema to follow ni. I think tulikuwa tuwa Belgium. Belgium ija toka sindio? Msikuja Belgium. Tulikuwa Belgium. Belgium. Bendera ya Belgium inafana na Argentina. Kaini na huko msikuja. Tuko Belgium. Tunajia huko. Hatujatoka. Mina jio hatujatoka. Tuko Belgium. Lakini tumajia mafans. Tutagi wengine. Kwa wasitana wajongi kusupportu wanaendanga tu na wave tu kitiyo. Sivo mini mekubali. Wasitana wakana na kirelo wakaenda Germany. Mimi siko baya. Mimi nikaenda Portugal kwa Cristiano, wakagawana wengine kwa Portugal, wengine kwa Argentina wakaenda. Sasa leo watu walikuwa Spain imeenda. Sasa mwenye Brazil iko anacheza. Kila mtu alikuwa na kila mdema alikuwa na post Neymar. Sisi kama watu wa Green Calabash tuliambiwa aje timu yenye tuna support. So sisi nikaacha timu ya baba. Ati reacting to first timers bloggers. Hiyo tunaweza fanya, sio? Sisi tuliambiwa kwa blogs watu. Mimi nilikwambia bora watu wa female wawili tuko sawa. Lakini hivi. Lakini si hao yenye tunajua. Hima wile extra mawe nye tunajua. Watu wana brains, usingi yu ala watu wako hapa. Kwa hini kuna watu wana brains huu? Wote. Uwe shi wana msela huye wanya wana brains. Muniambie moja. Muniambie moja wanya wana brains huye. Okay, waithena. Na waithena ushina na huyu. Kwa vina jua wana brains. Na ndo mana brinzake zinawambia vee kushinda na ujama. Washindagi pamoja. Walolalanga, mlolalanga tabati mbaa zilio. Unaweza sema Kebs ni akina nani? Tijini. Wale watu wa reaction videos. Of course number one. You, me, you, everyone ni Kebs. At the one level. Kwa sababu utaona picha ya mtu wanza kusema oo. Hata hii nguo oo. Hata hii zijui nini oo. Tulione ya Talia. Of course. Ni mbu likuwa Kebs. Hea mepiga tu picha kwa mabati. Mabati ni mbu. Gwoni yake. Lakini muko na opinion. Lakini bana hiyo ni live. So hata nani akiongea, najua nani. Yashinsiki hata akiongea, it is live, it will not change. Rumors ama scandals au lava na lady drama. Na tisteto mali uko na baby mama. Kwa mitandao kila siku ni story new.